Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za jukwaa la KTN. Sasa tuingie katika sehemu yetu ya swala nyeti kabla ya kujiunga na wanahabari zaidi. Hata tutaendelea na mahojiano haya hadi katika taarifa zetu za mwendo wa saa moja. Kwa hivyo tutaendelea kuungana na wanahabari wetu. Niwatambulishe tena wageni wetu studioni. Tuko naye Makoha Wanjala ambaye ni mhasibu ambaye pia ni mjuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana. Nashukuru. Na pia tuko naye Dismas Mokuu ambaye ni mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Karibu sana. Asante sana. Mahakama imesema hakuna party hopping. Hakuna kuhama vyama hata iwapo haujaridhika na matokeo ya shughuli ya mchujo. Hilo ni jambo la muhimu sana, manake wanasiasa hapa Kenya wengi wao hawana heshima katika vyama. Kwa hivyo jamaa anaingia kwa chama fulani, anaenda kwa mchujo, asipopata ile tikiti anaruka anaingia kwa chama kingine. Kwa hiyo imekuwa ni mzuri sana. Lakini hatima ya wale ambao hawajaridhika itakuwa ni gani? Kwa sababu kuna baadhi yao ambao hawajaridhika na huu mchujo, wanasema haukuwa wa huru na wa haki. Hatima yao itakuwa ni gani? Sasa inakuwa ni hivi, kama huu kwa chama fulani na ukiangalia mbele unahisi kwamba mchujo utakuwa mzuri sana, afadhali ujipange mapema useme unaenda kuwa kama independent. Na kuna viongozi wengi sana hapa Kenya ambao wanaangalia hivyo vyama, labda anaangalia NASA ama anaangalia Jubilee, anasema kwamba labda nikienda kwa mchujo labda sielewani na wale viongozi ama spendi sera zao, kwa hivyo mimi nitaenda nisimame kama independent. Kama kuna bwana mmoja mwenye anaitwa Dr. Patrick Musimba kutoka kule Kibwezi, yeye alijua kwamba hivi vyama vyote kiviangalia vina wenyewe na kuna uwezekano kwamba hawezi pata ile tikiti akienda kwa mchujo. Kwa hivyo amekuwa akisimama kama independent candidate. Alafu pia kuna viongozi wengine pia ambao waliangalia mbele wakasema kwamba labda nikiona wale viongozi wa chama atuelewani nao, kama bwana Governor Isaac Ruto, mwenye aliona kitambo kwamba yeye aelewani na viongozi wa Jubilee akaanza chama chake, na kuna mwingine Governor Peter Munya, pia kuna Governor Alfred Mutua kutoka Machakos. Kwa hivyo ukiwa kiongozi una jawabu tatu. Ya kwanza, uingie katika hivi vyama ambao vina wenyewe, uende kwa mchujo. Ukishindwa, labda uende usimame kama independent. Kama utaki kufanya yoyote, uanzishe chama chako ambao sasa utakuwa guaranteed utakuwa na hiyo tiketi. Ni wakati ambapo pia tunakumbuka kuna baadhi ya vyama vilikuwa vingapi, 15 ambapo vilivunjwa na kujumuishwa katika Jubilee. Itakuwaje hatima ya wale viongozi? Kwa sababu baadhi yao walikuwa na imani kwamba shughuli ya mchujo itakuwa ya huru na ya haki, hivyo basi wengi wakavunja vyama vyao wakitaka kuleta ile sura ya utaifa kwenye Jubilee. Niseme Zubeda, nakubaliana na mahakama. Lazima tulete nidhamu katika hivi vyama vyetu. Wakati wewe kama mwananchi ama kama mwanasiasa unapoamua kwamba nitajiunga na chama fulani, lazima uweze kuangalia mikakati yao, uweze kuangalia sera zao, ndiposa wakati unajiunga pale iwe unakubaliana na sera zao na mikakati ambayo wameziunda. Na pia niseme kwamba uamuzi wa mahakama utatusaidia, kwa sababu sasa watu watajihusisha na sheria ambazo zinasimamia kura katika vyama, kwa sababu utajua kwamba nyumba hii haina mlango wa kuondokea. Kwa hivyo ukiwa ndani wanasiasa wenyewe wanasema tutakanyagana mule ndani mpaka haki itendeke. Na niseme kwamba hawa wanaohama hawahami kwa sababu wanapenda siasa za huru na haki. Wanahama na vyama vile vingine ambavyo wanaviendea, wanaenda kuendeleza ile hali ya dhulma. Kwa sababu kwa upande mmoja, kwa mfano, unasema sijapewa haki hapa na unaingia kwa chama kingine ambacho bila kufanya mchujo wa aina yoyote unapewa cheti cha kushiriki katika kura. Hivyo nasema ni sheria nzuri, itatusaidia watu waweze kuchagua na kuamua iwapo utakuwa kwenye chama ama utakuwa mwananchi huru. Na kile ambacho Dismas umekitaja kwamba kuna baadhi ambao wako na hiari ya kuingia kwenye mchujo ama kwenye uchaguzi kama wagombea huru, tuangalie taswira na hali ilivyo katika vyama vya siasa na wale mibabe ambao wako katika vyama vya siasa. Ni rahisi kwa mtu kujiuza kama mgombea huru ikilinganishwa na kujiuza wakati yuko katika chama fulani cha siasa? Ukitaka kwenda kama mgombea huru, lazima ufanye mambo matatu. Jambo la kwanza, lazima uwe na fedha za kutosha. Manake lazima uende utengeneze mikakati. Tuseme kama ni county, lazima wewe mwenyewe utengeneze ile system ya kukusaidia kufanya kampeni kwa county mzima. Alafu la pili, lazima uwe na jina mzuri. Tuseme kwamba kila mtu amekujua, ndio uende utengeneze jina lako, kila mtu akujue kwa hiyo mahali penye unataka kusimama kiti. Na jambo la tatu, lazima kwamba muda mwingi sana unakaa katika mahali penye unataka kuuliza kura, ndio ujuane na watu wengine sana. Lakini sasa ukiangalia wanasiasa wengi hapa Kenya, mara nyingi huwa wana fedha za kutosha, mara nyingi huwa wajulikani mahali. Maanake tuseme ukiangalia kama sasa vile tunaendelea na mchujo wa Jubilee, kama uko tuseme katika Central Kenya, ukipata ile tiketi ya Jubilee, watu wakienda kupiga kura sasa itakuwa ni ile wanasema six piece. Kwa hivyo yeye atakuwa akiangalia Jubilee kutoka juu mpaka chini. Kwa hivyo mara nyingi Wakenya wengi wakienda kupiga kura wanawapigia watu kura ambao hata hawajui, hawajai waona, hawaelewi hata sera zao. Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa changamoto ukitaka kwenda kusimama huru. Lakini ukiwa mwanasiasa mwenye unataka siasa yako iwe rahisi,
wewe uende utafute hela zako, utengeneze jina lako, ndipo sasa uende kama independent candidate. Hiyo sasa itakuwa ni kwamba lazima utafika kwa debe. Hiyo ndio ile tuseme kwamba njia moja peke yake ya kusema kwamba lazima utafika kwa debe. Lakini sasa ukienda kwa hivyo mavingine, lazima uende kwa mchujo. Na ukiangalia sasa tumekuwa na sheria nyingi sana. Hata mchujo ukiwa mbaya, kuna ile wanaita internal dispute resolution. Unaingia kwa chama yenu katikati, unaangalia usipokubali, kuna ile nyingine ya pili ambayo ni independent. Tena ukiona kwamba imekuwa mbaya kabisa, pia unaweza enda kwa mahakama. Kwa hivyo una hizo option tatu za kuangalia. Na tayari Jubilee pia imetoa taarifa kwa vyombo vya habari kusema kufikia Ijumaa wale ambao wamepata tiketi bila pingamizi watapewa tiketi zao na bodi za uchaguzi za county, au iwapo umepata tiketi yako ya moja kwa moja utapewa na makao makuu. Na pia wanatoa nafasi kwa wale ambao wana mizozo ambao wanataka isuluhishwe wafike, kwamba kutawekwa tarehe ya mizozo hiyo kushughulikiwa. Lakini bado tuangalie katika tunapotaja kuhusu mizozo hii ambayo jitokeza. Baadhi ya mababe wa siasa wametemwa. Hiyo inamaanisha nini? Kwa sababu wengi wao wanasema wametemwa kwa sababu hakukuwa na haki. Lakini utafsiri wako ni upi? Niseme katika lugha ya kejeli, ukiwasikiza Wakenya wengine kule nje, wanasema tu wabandue hawa hata fagia kama ni wabaya. Nimesikia fagia nje. Hata wanatumia maneno mazito mazito kwamba tuwaondoe seti hii ya wezi. Tulete seti ile nyingine kwa lugha ya kejeli. Lakini niseme kwamba katika sheria hii yetu ya ugatuzi ndipo tunamaliza muhula wa kwanza. Hivyo si jambo la kustajabisha kwamba wengi hawataweza kurejea, kwa sababu tuko katika mfumo ambao unaanza kukolea katika taifa letu. Lakini niruhusu nirejelee kidogo swala la wale wanaojisimamia kibinafsi. Ipo hatari. Na sidhani kama taifa changa kama hili inatakana tuwe na watu wengi ambao wanasimama katika sera ambazo ni za kujisimamia wenyewe. Kwa sababu kazi moja ya chama cha kisiasa ni kuleta mawazo pamoja ili wawe na ruwaza, wawe na ile tunasema manifesto. Ndiposa tujue kwamba hao wanapoingia serikalini wataipeleka nchi yetu kwa namna fulani. Lakini tunapokuwa na wengi ambao wanasimama kama independent, maono walionayo ni maono ambayo hayaja pigwa msasa na watu wengine. Ni maono mtu alionayo kama kibinafsi. Kwa hivyo naona iko hatari kwamba iwapo vyama vyetu vya kisiasa havitaweza kuwashikilia ndani watu wengi, huenda tukawa na watu wengi wanaojisimamia kivyao, na hivyo ruwaza ya kitaifa itapotea hapo ndani. Dismas, nitakuelekezea bado lile swali ambalo nimemuuliza kwa sababu mtandaoni ninapouliza, je, unadhani matokeo ya kura za mchujo ni picha halisi ya mabadiliko yatakayoshuhudiwa kwenye uchaguzi mkuu? 66% wanasema ndio, kutakuwa na mabadiliko makubwa kwenye uchaguzi mkuu. 27% wanasema la. 7% wanasema hawana uhakika. Unaona 67% ya Wakenya wanaona kutashuhudiwa mabadiliko makubwa kwenye uchaguzi. Je, hilo litakuwa na athari gani? Kwa sababu unapoangalia sasa baadhi ya mibabe ambao wametolewa, labda ni wale walikuwa wakitegemewa na upande wa NASA, au ni wale ambao walikuwa wanategemewa na upande wa Jubilee, au ni wale walikuwa wanapendelewa na pande hizi mbili za kisiasa. Je, hilo litakuwa na athari gani kwenye uchaguzi mkuu? Kwa sababu wapiga kura wenyewe wanasema kutakuwa na mabadiliko. Ukiangalia huu uchaguzi wa mchujo ambao unaendelea, kuna mambo mawili ambayo yamejitokezea. Kwamba hata ukiwa na hela chungu nzima, kama wale wapiga kura hawakutaki, hakuna mahali penye utaenda. Maanake ukiangalia katika jimbo la Kiambu, uweze sema gavana Kavoga kuwa na hela za kutosha, ana hela chungu nzima. Hata ukienda kule Taita Taveta, yule gavana Mrutu, uweze sema kwamba hakuwa na hela. Lakini unaweza kuwa na hela chungu nzima, lakini kama wale wafuasi wa chama hawakutaki, hizo kura utashindwa. Hilo ndio jambo la kwanza. Na jambo la pili, unaangalia kwamba wale viongozi wengi ambao wanasema kwamba ni viongozi wa karibu sana na wenye wanasimamia vyama, tuseme kwa mfano ukaangalia katika bonde la Ufa, wale viongozi wenye walikuwa wamesema wako karibu sana na makamu wa rais bwana William Ruto, wote wameambiwa kwamba sisi hatuwataki. Ukiangalia Uasin Gishu, yule bingwa anayeitwa Buzeki, alikuwa amesema kwamba yeye ni rafiki wa ndani sana wa Ruto, na vile vile akasema wanafanya biashara pamoja. Lakini wapiga kura kule wakasema hapana, sisi hatutaki hayo mambo. Ukienda kule Nandi pia ni hivyo hivyo. Ukiangalia wale marafiki wa Ruto, ni mmoja tu ambaye anaitwa Caleb Kosetani ndiye amekubaliwa na wananchi. Labda ile Wakenya wanataka kujikwamua kutoka ule mzigo wa kuambiwa ni nani mtamchagua au hali hiyo imesababishwa na nini? Kwa sababu wale ambao walionekana ni wakuruba wa kiongozi fulani, wao ndio wanaonekana, wao ndio hawajafaulu katika mchujo huu. Sasa Wakenya wamesema kwamba hata kama wewe ni rafiki wa ndani sana wa Raila Odinga,
ama Rais Uhuru Kenyatta ama makamu wake, sisi hapa kwetu tunataka maendeleo na tunamchagua yule kiongozi mwenye atatuletea maendeleo. Kama wewe unatembea na jamaa fulani, endeleeni kutembea na yeye, lakini ukikuja hapa hivi tupatie sera zako ambazo ni za kuamini. Sasa tuseme wenye wamepatiwa mwaka uliopita, wenye walipatiwa hiyo cheti waende kule, kama wajafanya kazi wataambiwa, hata kama wewe kila siku mnaongea na rais. Na nimeona video moja ambayo inasambazwa kwenye mtandao wa Facebook. Kuna mama mmoja pale alikuwa akiwania kiti cha mwakilishi wa kike kule, lakini amekosa, lakini anasema ni kwa sababu nilionekana nimepigwa picha na kiongozi fulani, labda ndio sababu nimepoteza. Makoha, kwa utafsiri wako ya yale mambo ambayo tumeyaona sasa, unaona ni kana kwamba siasa za Kenya sasa zimeanza kukomaa. Wakenya wameanza sasa kuona sera za uongozi bora, sera za maendeleo, bali si ukabila na mtu kuhusishwa na jamii fulani. Niseme kwamba kuna maendeleo, lakini pia nitasema kwamba kuna sehemu ambazo mimi kama mchanganuzi naona zinaanza kuleta hali ya utata. Wacha nianze na sehemu ile ambayo naona kuna maendeleo. Kweli katika kuraisa mchujo tumeona kwamba sio hela, sio ukuruba, sio kuwa karibu na kiongozi wa chama. Kuna watu wametemwa ambao sisi hata wenyewe kama wachanganuzi hatukutarajia kwamba watatemwa. Lakini pia niseme kuna hali tata kwa sababu katika haya majimbo yetu kuna jamii zile ambazo zina wingi. Kwa hivyo tukiziangalia kiundani nafikiri kuna changamoto pale, kwa sababu kuna sehemu ambazo ukiangalia kwa waziwazi unaona kwamba wale viongozi wanaochaguliwa ni wale wanatoka katika jamii ambazo zina wingi katika kaunti hizo. Kwa hivyo kuna hali tata pale, kwa sababu jamii zile ambazo ni ndogo ndogo huenda zikaanza kujiuliza nafasi yao ni ipi katika kaunti hizo. Lakini niseme nafurahia kwa sababu Wakenya wameanza kupindua viongozi, na hivyo ndivyo mambo inatakana yawe. Na picha hii tunaiona wakati ambapo tunatarajia kwamba NASA hapo kesho pia watakuwa wakitangaza mpeperusha bendera wao ni nani. Jubilee pia wanaonekana kuweka mikakati zaidi ya kuweza kuimarisha kampeni zao. Kwa hivyo wanapojipanga hivi, zikiwa zimebaki takriban siku 100 kabla ya uchaguzi, wanafaa kuzingatia vipi mambo kama haya ambayo tunayashuhudia kwenye shughuli ya mchujo, na matokeo haya yataathiri vipi mipangilio ambayo wataiweka kuanzia kesho tuseme? Lazima sasa viongozi wote wa Kenya wajue kwamba ukienda tuseme kwa mkaa kule Nairobi, unakaa chini unasema kwamba hivi ndio utafanya sera utapelekea wananchi, kama hujauzisha wale wananchi wenyewe labda kuna uwezekano kwamba wanaweza kataa waseme sisi haya mambo hatuyataki. Kwa hivyo sasa tukiendelea, tukimaliza uchaguzi, tukiendelea mbele, lazima viongozi wote warudi kule mashinani, wakae na wananchi, wakubaliane na sera. Na ukimwangalia bwana mheshimiwa Waitutu bila alikuwa akiongea wakati alipatiwa ile certificate, yeye amesema kwamba atakuwa akienda kwa kila wodi kuongea na wananchi kule. Manake sasa hao ndio wananchi, ndio hela ni za kwao, na wao ndio watakuwa wanakupigia kura. Na hilo ni jambo mzuri sana, manake tangu tupate uhuru viongozi wetu kutoka hapa Nairobi wote walikuwa wanakuja tu kwa Nairobi, wanakaa mikao, wanasema kwa eneo fulani labda wanataka stima, eneo fulani wanataka mambo ya tuseme maji, na hakuna wakati ambao walikuwa wanafanya ile public participation ndio wajue wananchi wanataka nini. Kwa hivyo siku za kuendelea usoni, lazima viongozi wetu wajue kwamba hata ukiwa na hela chungu nzima haitakusaidia kama hujaenda kukutana na wale wananchi wako, uwezi pata hizo kura. Na sasa inamaanisha kwamba kwa siku za usoni kama una sera mzuri hauwezi pata kitu chochote. Watu watakuja waongee na wewe, wakiona kwamba hauna sera, unaonyesha tu hela peke yake, watakuambia sasa wewe rudi nyumbani ama endelea kufanya biashara zako. Santos Santos bwana anasema tumechoka na ahadi za uongo ambazo baadhi yao hawatimizi, ndipo sasa tunawatuma nyumbani. Silas Mutiti anasema wengi hawajatimiza ahadi walizotoa, na pia kuna mapendeleo katika uteuzi wa vyama unaoendelea. Kwa sekunde chache, kwa sababu muda umekwisha, vyama vya siasa vimejifunza nini? Vimejifunza lolote kutokana na mchujo ambao umefanyika kwa sekunde chache? Kwa sekunde chache nafikiri katika kiwango cha mbunge, kiwango cha gavana, nafikiri mengi tumejifunza. Lakini tatizo naloliona ni katika kiwango kile kikuu, kiwango cha rais. Chama hiki cha Jubilee walitangaza moja kwa moja, tumeona kwamba mrengo wa NASA pia walienda kutangaza moja kwa moja. Na swali langu najiuliza ni kwamba tuanze na ruwaza kabla ya kiongozi, ama tujue kiongozi kabla hatujajua ruwaza? Nafikiria kwamba Wakenya tunatakana tuulize, watupe ruwaza kwanza, tujue ni kipi wanatupangia kabla watueleze ni nani ataongoza. Naam, Eric anasema utendakazi duni ndio sababu kuu, na utumiaji mbaya wa fedha za kaunti ndio umefanya wengi wao wakatumwa nyumbani. Na tumeuliza ni nini ambacho unadhani kimesababisha baadhi ya vigogo kutumwa nyumbani. 16% wanasema ni udanganyifu katika kura za mchujo, 74% wanasema ni hitaji la mabadiliko, 6% mnasema ni matayarisho duni, na 4% mnasema hamna uhakika. And you